Ulikula pesa. Mimi alikula pesa na kula la. Hiyo vitu mimi alifanya nzuri sasa hiyo kitu. Sasa ulikuwa kwa parliament kukula la. Alikula la. Nikula la, sitaki mtu yeye. Hataki maneno. Sitaki mtu yote akuje aongea vitu ya kishenzi. Wote rudi kwa parliament. Utarudi kwa parliament sitaki. Hey. Wewe ni kwenda kwa kwa. Wewe una pesa? Pesa bibi. Pesa zimeisha. Ndogo ndogo mimi niko nazo. Eh, hey, pesa ngapi? Uko na pesa ngapi? Sasa hivi. Bilioni 5. Mojango nadanganya. Sasa kama unadanganya. Uko na bilioni. Kwenda pata bilioni ngapi? Kwenda pata mtu mwingine akujibu. Ulikuwa na ulikuwa na bilioni ngapi? Usumbue, bilioni 5. Mimi kwa nyumbani hapa sasa hivi mimi na Sereku. Ona Rebo Sereku, kama mimi na ona Rebo Sereku. Tulispend bilioni 3 na nusu kwa parliament ya Uganda. Tulikula hiyo pesa. Utarudi? Sitaki washezi, sitaki watu wa Uganda washezi. Sitaki. Unaenda kufanya kazi. Kazi gani? Si ndio mimi niko mzishe. Nitapiga nyimba zangu. Piga kapela, piga kapela tu, piga kapela watu, yo, watu wasikie. Piga kapela ile ya kisoro wanaita mtu. Hiyo vitu ya watu wadogo. Wadogo ninaimba na hivyo. Piga na wanaimba, sauti gani wanaimba? Nyimba hakuna banda, hakuna kitu yote. Wewe una namba ngapi kwa mizishe? Mingi. Nyumba nyumba zangu ni hizo. Uko na music mpya? Kama music waka iko wapi? Ujui music yako? Ah, sijui. Sijui. Uko na music mpya? Uko na music mzuri? Anisembe sio. Mjama, uko na music mzuri? Walisema wewe aiko na music. Nani alisema? Watu wote. Kutoka Kenya, kutoka Tanzania. Au watoto ya Kondoro. Watoto ya choo wanaambia nini? Wanaongea nini? Watoto ya choo watakupiga. Watu watakupiga. Nani ananipiga? Nani? Wa jamaa watakupiga wewe. Kama unataka kufa. Yeah. Kama unataka kufariki. Wa jamaa watakupiga. Wewe waza hiyo kitu yako ya upuzi, nitakupiga. Wa jamaa watakupiga. Hawezi kunipiga. Sasa, ulisema uko na pesa bilioni 5. Ndio. Bilioni 5 iko nyumbani au iko bilioni 5 yangu na watoto yangu? Si yako? Eh. Baba na gibu sana. Bilioni 5 bilioni 5 unataka kutia hii. Yeah. Straw. Unataka kutia straw kwa mimi. Wewe iko honorable au wewe si honorable? Jina langu ni Katolu baba. Hata ile title ya honorable. Uliweka wapi? Sitaki. Uliweka wapi ile title? Mimi alimaliza hiyo. Miaka 5. Pita honorable hiyo imealimaliza hiyo kitu. Wa jamaa wote wanatuangalia sasa hivi. Mimi iko na Katolu Bwama. Wewe iko na nywele kabisa. Nywele nzuri. Nywele yako iko nzuri. Sana nywele zangu ni nzuri. Hey. Acha nifanye. Unaenda wapi? Acha nifanye. Vipi? Mjamaa utapotea? Wapi? Hey. Wapi? Hiyo ni nini? Unaenda kwa choo? Wewe iko hisi ya choo? No. Wapa na stylist. Wapa anajua hiyo kitu. Hii ya choo ya nini? Wapa natoka chalo. Chalo iko mingi sana kwenye. Hisi ya choo? Hisi ya choo. Hiyo vitu ya watu wa. Watu wa kubwa. Wewe mjama. Ndiyo. Unajua vitu. Unajua sana. Vitu vya mafuta mingi. Wewe iko mafuta mingi? Si mafuta mingi. Mimi si tajiri. Lakini mimi iko mzuri. Yes, sina mtu. Wajamaa alisema wewe iko na TV. TV yako ni jina? TV yako iko wapi? TV yangu iko mtu wewe. Eh. Unajua TV yangu iko. Sauri gani hapa nakufa kama unajua TV yangu? TV yako? TV yako unauza TV yako? Nikupe pesa? Wewe iko pesa unajitoa wapi? Unataka pesa ngapi? Minataka kununua TV yako bwana. Kama tusema alikaja kuja anunue TV yangu. Lakini wewe ukuna pesa. Wewe uko mwafu. Mwafu kabisa. Wacha nipigie simu walete check hapa. Nikuwe check. Unataka check? Sitaki. Unataka cash check? Nataka cash. Hii mjamani ndugu yangu. Acha nikwende nikaa kwa kiti hii nzuri. Kabisa. Inaonekana gold. Kiti.
chiti ya wabunga. Ya wabunge. Wabunge. Wabunge ya Uganda. Mheshimiwa. Iko iko ni ya Kenya, Tanzania, Congo. Hii tuliiba kwa Congo. Wewe na nani? Mimi na UPDF. Walisema walisema wewe iko a serikali. Eh, kitu mbaya kwa nini unasema mimi askari? Ulikuwa kwa UPDF wa SS SFC. SFC. SPC. Mimi napenda SFC. Eh. Wacha twende tukule. Njana kuna. Waambie watu tutarudi sana. Tutarudi tena. Tutarudi sana. Wenzetu ya Kenya, Nairobi, Dar es Salaam, Tanzania, Wachukuyu, wa Meru, wa Jaruo, wa Changa kwa Tanzania. Watu wa Kisenyi, Kampala. Hao siwapendi washezi. Hao hakuna pesa. Abantu bagambye muve mu Ruswahili. Bategereti twabareka. Obusiro obubali. Wachi batubera ko. Nyawe wetu usi. Abagambye batubere. Abantu bagambye muve mu Ruswahili mufuse kizibu. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Babusaba babalimu kujja kusibika ngatabaina kibaina motoke. Awa neru bagono mulaba. Tumunde mu bya bipoka. Tumunde mu. Tondeje na ndaki. Wamora abantu abalala bati okwogera kubalonzi ba. Omanyi bati bati okwogera ko. Wanga bamanyi bagenda kutayo kanyize. Chokanga toina subiri damu kwa sibo. Byakisimu na bimala. Zengena kuba nono omwatu genda kuba nono omwanda kino. Tariq Fahadi. Tariq Fahadi. Otomanyi ni Tariq mu kampuni ya fe ya America ye bundi. Mumbe mikabo. Tatukuwa ngabo isente. Muso sokola kamba ni mwestari. Katukwa tukwangaza nje kutaka propaganda chicha tukwangaza njagala kukuze bale wo bonobo tunaba tuagala kutumanya tunajewa ku TV ko nebi na bifanya ndewo ono pepo waka go tukola tuagala ba Japan tuagala ba chi tuagala ba YouTube agala ba South Korea ngo tulo chaka no TV aba China bali namba kuwe sagala ba China I don't want them bali hope abo kato amacha tugaenda okola kana tuli ku camera wana eh kuja kutesa mungu ze TV sisomola. I can't sell my passion. Hati kati sawe na TV yeyo. Hati akati kutunulila. Kutunulila TV ye kula mabuga. That is the situation. Nenga TV yeyo. Ne TV ye njagara. Gamba TV ya njagara yebe ele vweti. Gabu yeyo. E jaku tu kekisela. Ama ntumajia jipo wama kifepo. E uwe kolechi yeyo. Tugende mbashu. Ni ama artist. Neno jimbo wa samwe. Ne. Wakolechi. Eyo. To ina seta. Ngoji mpande eyo. Ato wangena kore jiko la koji. Niso kana nga kurela kutu yesti. Biko ya tosora. Kutu yesti vi. Tosora. Mpango yesti mwana. Kumayoro. Kampe yesti mwana. Mayoro mwana na gena na ena hangi. Mba imbuna. Wajine imbuna. Wajine mfura nge ya kuri la kutu charo. Kanku kumi yesti mwana. Mwana tibia kere kutu yesti vi. Share. Nijichiwe. Kaya sasa sasa. Uwe kala chia chilala. Sina chilala chia mjagara. Uwe kala chichoka. Uwe ya gara katokunga alo nabi hakulimba. Uze mkoyo kunimba ku. Mkoyo kunimba. Nela hivu mchikale u. Mkoyo akana kano kunimba. Kana nekali imba nekama ange tabu. DSTV yo jivudeko. Saa gara tompa DSTV yo. Ipula mvako saa gara kunimba. DSTV yo jikole. Wacho nimba limba anga akana katoka.